Siku ya leo kama ulivyokuwa unafahamu ni kwamba Eric Omondi alikuwa anaelekea kule upande wa Parliament kwa ajili ya kupitisha ile story ambayo ilikuwa na trend last week ya mziki wa Kenya kuchezwa 75%. Nafahamu Eric Omondi alikuwa anapigania wasanii kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anadai kwamba wasanii wa nje wanapewa kipaumbele au wanapewa nafasi za mbele mbele, wasanii wa Kenya wanabaki basi hata wapati airplay. Kwa hiyo akaamua kupigania, and of course sasa hivi video hizi unazoziona ni kule upande wa Parliament Road hapo City Hallway, ambapo Eric Omondi unaona gari lake pale la black tayari ameshawasili kwa ajili ya kupeana ile barua, na naarifiwa kwamba baadhi ya waheshimiwa ambao wako pale ni kiwemo mheshimiwa Jaguar na Babu Owino, ambao unafahamu ndio vijana pale. Nilikuwa naarifiwa huenda Ali Mohamed anaweza akawa hapo, lakini kulingana na vile ambavyo nasikia ni kwamba bado hajawasili. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi. Sasa swali linabakia ni kuwa ni je, hii bill au hii story ya Eric Omondi itapitishwa au itakuwaje? Wasanii wa nje unadhani wanapewa nafasi za kwanza, wasanii wa Kenya wanabaki nyuma? Hebu niambieni jamani hapo kwenye sehemu ya comments. Kwa hiyo hiki ndicho kinachoendelea, na nazidi kufuatilia kwa karibu zaidi ili nikueleze ni mambo yapi na ni mambo magani ambayo tutatarajia siku ya leo, na Eric Omondi ni kipi ambacho atakachokifanya kuhakikisha kwamba inapitishwa. Kwa hiyo niambie tu kile ambacho natarajia, na uniambie iwapo unadhani kile ambacho Eric Omondi anakifanya ni kizuri, kwa sababu imekuwa wengi wanasema kwamba Eric Omondi anapigania watu ambao hawajali na hawajipigani wao wenyewe. Kwa hiyo maswali ni mengi na mazungumzo ni mengi ambayo yanaendelea sasa hivi kule mitandaoni. Kwa sasa hivi endelea kutoa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media ili kupata updates na taarifa mpya kila wakati.